Kwanza unatoka eneo la Kitui kule kaunti ya Kitui, na tumekuwa tukizungumzia vile vile kuhusiana na siasa za mwaka 2022. Hali iko vipi? Bado kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na ushawishi katika siasa za mwaka 2022 katika eneo hilo, au pengine makali yake yameinginyati? Timothy, ni uzuri tuseme ukweli. Mimi ni mwanasiasa, nilichaguliwa na chama cha Jubilee. Na hiyo ni eneo la Ukambani ambao Kalonzo mpaka sahii hako na ushawishi mkubwa. Watu wetu wanaamini Kalonzo ndio kiongozi sahihi, anaweza tuongoza. Na mtu mwingine ujaribu yale maneno inakuwa ni ngumu. Na nimejaribu, na wananchi wako na sababu za kufanya vile. So inamaanisha mtu mwingine kama uko na nia yako, ni mzuri uingie kwa wananchi uongee na wao. Kalonzo amekuwa na watu wa Ukambani miaka mingi. Kutoka wakati alichaguliwa akafanya kazi na Moi akamtumia kufikia Wakamba. Hii mambo yote ya KANU akakuwa Secretary General. Wakati huo wote, wakati alianza yeye mwenyewe kuomba rais, aliongea na wazee, akaongea na wamama, jambo lenye kama kijana wa Ukambani anataka kufanya, na wakaamua kumuunga mkono. Hadi wa sasa hawajaona mtu mwingine mwenye anaweza jitokeza. Na ukijitokeza kwa saizi bila kutumia mikakati mzuri, ni inaonekana ni kama unajaribu kuharibu ule umoja. Jambo tunaweza sema kuhusiana na kujitokeza, nimeona baadhi ya viongozi wamejitokeza kama gavana wa Makueni Kivutha Kibwana akidokeza kwamba atawania kiti cha urais, vile vile gavana wa Machakos Alfred Mutua. Je, pengine itaenda kusambaratisha vile kura ya eneo hilo la Ukambani? Inamaanisha mwenye anajitokeza na anataka kufanya, kwanza elewe ukweli wenye uko ground kuko hivyo. Kwa hivyo inabidi ungangane mpaka wananchi wa kuelewe uko na jambo kuu kuliko lenye Kalonzo anafanya, ndio wakupatie kipaumbele. Si jambo unaweza ongea tu pale kando periphery alafu wananchi wakufuate, hapana. Tulikuwa na hilo, unakumbuka wakati 2017 kusemekana turudie uchaguzi. Unajaribu kuambia Wakamba wapige kura, wanakuambia Kalonzo amesema tusipige. Hiyo wakati huo tulipima vizuri sana. Kupata Wakamba wapige kura mara ya pili haikuwa rahisi. Na pora tana utilikuwa chini kabisa. Kwa sababu aliona Kalonzo ni kama amenyanyaswa na amekataa, ametokezea, amemwambia tuache. So kuna kazi ya kufanya kwa kiongozi yeyote bila kujidanganya ama bila kudanganya nchi. Kama unataka kuwa uko na ushawishi katika eneo la Ukambani kuliko Kalonzo, uko na kazi ya kufanya. Ndoto yangu ni kwamba siku moja nitakuwa na ushawishi Ukambani na even na nje Ukambani Kenya mzima. Lakini najua niko na kazi ya kufanya. Na ni vema kuangazia kazi. Baka nijivulie nguo, nilivulie nguo na niingie nifanye. Na wazungumzie kuhusu na Kalonzo, pengine mheshimiwa, tumeona kwamba amejitokeza wazi kufanya kazi na serikali iliyopo mamlakani kwa sasa ya Rais Uhuru Kenyatta. Pengine inaashiria nini? Pengine huenda kaweza kufanya muungano pamoja na Kalonzo, na pengine nyie kama wakazi wa kutoka eneo la Ukambani, nawe kama kiongozi unaona kwamba viongozi na wananchi watamuunga mkono iwapo atafanya hivyo, kuwa nambari mbili kama alivyofanya mwaka wakati wa rais mstaafu Mwai Emile Kibaki? Mimi kama kiongozi, kama mtu amechaguliwa na watu, na pia kama Mkenya Mkamba, niko na my mind kama kwa hii maneno. Na ndio napendanga kuongea uwazi bila kile yangu inanionyesha. Mimi ni mwanafunzi katika mambo ya siasa. Nikwambia juzi namalizia PhD yangu political science. Ni sawa Kalonzo ako pale na wananchi wanakubali, hata sisi tunakubali, lakini kuna mambo ambayo afanye vizuri. Na ni lazima tumueleze. Sama tumemuelezea na tunaona inaingia kwa shida, mpaka tutafute vile tunaweza ifikia kwa wananchi na tuwaeleze, ndio pia tusiingie mahali mbaya. Unaona, unaweza kuwa na baba ndiye kiongozi wa familia. Na unaona baba anataka kuingia mahali, tumeona watoto wakiambia baba asiuze shamba. Kwa sababu alikuwa anataka kuuza shamba, labda alienda alewe ama apeleke kwa bibi wa pili, aharibu mambo ya boma. So ndio unaona kuna kila wakati kuna hiyo mnunguniko, kuna msukumano. Kwa sababu wakati Kalonzo ni sawa wako juu, anafanya kitu ambayo haipeleki Wakamba vizuri. Na viongozi wako Kivutha Kibwana wako, Dr. Mutu wako, Mheshimiwa Mudhama Senator wako, mimi pia na wale wengine, unaona kuna jambo na unajaribu kuambia Kalonzo, na unaona anaendesha vingine. Kwa sababu sasa Uhuru Kenyatta anaenda nyumbani, ana retire. Sasa unaenda kufanya muungano na Uhuru, mwenda wapi? Mwende Katundu? sasa mpaka tumwambie Uhuru anaenda nyumbani. Mimi mwenyewe nilimwambia, mimi ni mtu mcha Mungu, mimi ni mchungaji. Nikaambia Kalonzo, kulingana na mimi Nimrod, na Mungu wangu, Mungu amekataa mambo ya Raila Odinga.
ukisoma Samueli wa kwanza kifungu cha 16 mstari wa kwanza, naam, unakuambia Mungu akaambia Samueli, naam, unamulilia Sauli mpaka lini na nimemkataa? Mimi nikauliza Kalonzo, Kalonzo unalilia Raila mpaka lini? Na ni Mungu amemkataa. Naam. Na akangangana ile Raila wake. Naam. Sasa hii Raila alitoka akaenda kufanya handshake na Uhuru Kalonzo akiwa huko shambani. Naam. Hakumuita. Uhuru sasa hivi tukamuuliza. Yeah. Uhuru Kenyatta. Nilimuuliza vizuri sana, is my president. Uh-huh. I voted for him. Uh-huh. I supported him. Uh-huh. Uhuru Kenyatta. Huyo mtu ambaye umepiga alipigana na baba yako, akapigana na Moi, akapigana na Mungu akamkataza kuwa rais. Naam. Kila wakati ukiona Raila anakuja ni kama anafikia mahali ya kuleta kuingia katika level ya kuwa kiongozi inji, iji inakuwa na furugu. Au hujasoma nyakati ukaelewa ni kwamba ni Mungu amekataa Raila. Ndio unangangana kuingia pale. Hata sasa hivi tukamuelezea Uhuru na mwambia tena. Uhuru kama unaona ijetu sasa hivi kuna anafanya bidii sana Uhuru. Lakini mambo mengi kuna shida. Madaktari, mashule, wizi, corruption, security, economy sasa hivi Kenya haina ndururu. Ni kwa sababu ameleta mtu ambaye amekataliwa na Mungu. Na, tu, na Biblia inatuuliza umudulie ya nini? Naam. So tunauliza Uhuru Kenyatta, wacha kulilia Raila. Mm-hmm. Raila ni mtu ambaye anapaswa kuachwa nje kabisa, mm-hmm, ndio Kenya iende vizuri. Hiyo ni matamshi yako si ya shirika. Kabisa ni yangu hiyo na nasemanga kila mahali. Asante mheshimiwa. Pengine tu agane na siasa za kampeni kwa tuangazie kwa sasa ripoti hii ya jopo la maridhiano. Mtazamo wako kuhusiana na masuala ambayo yameangaziwa kwenye ripoti hiyo, unaona kwamba ni ya manufaa na yataweza kumfaidisha mwananchi wa kawaida? Mambo ya BBI. Naam. Mambo ya BBI, wajua sasa hii hatuwezi imefika kiwango hiyo katika hiyo process. Hatuwezi rudi tukasema ilikuwa ilianzishwa vibaya nini nini. Mahali imefika sasa ni vile tutaitengeneza. Kwa sababu jambo inaweza anza na ishike kazi na uone itaenda na itakuwa affect na wewe ni Mkenya. Sasa uwezi zikaa nyuma ukasema wacha wamalizie. Na ikimaliziwa itakuwa na kitu ambayo inakuhusu. So ni mzuri uingilie. Na tumeamua, kama mimi nimeamua kuingilia. Na ndio nikasema tuende consensus. Na ndio nikaunga mkono naibu wa rais William Ruto. Wakati badala tuseme aende no akatae, tusukume yale mambo tumeona ni mabaya katika hiyo report kabla ijapikua kura itengenezwe, na yale mambo muhimu yamewachwa yatengenezwe badala ya kuanza kwenda kuipiga alafu ipita ama ianguke. Na tumetumia resources na pia tunaona kuna mambo mzuri ndani yake na kuna yale mabaya, ndio tukasema consensus katika haya mambo. Na pia katika kuambia wananchi wasipewe swali moja yes or no, wapewe ile multiple choice. Swali number one, mambo ya ugatuzi, unataka pesa iende kwa kaunti ama utaki, useme. Swali la pili, unataka tuongeze prime minister na two deputies ama utaki, useme. Unataka ombudsman katika judiciary, useme. Kura sianza kuhesabiwa, tuhesabu kura ya mambo ya ugatusi, tuhesabu kura ya mambo mambo ya prime minister na deputy, tuhesabu mambo ya constituencies, mupia kuongeza pesa mashinani kupitia constituencies. Ile itashinda iwekwe katiba. Kwa hivyo kusikola swala la ujumishaji kwa yote. Naam. Lakini kuweka zote pamoja. Umeshaona mtu anaenda kuuza ng'ombe mbili, alafu anafunganisha kamoja kamekonda na nyingine mzuri. Anasema siuzi moja peke yake, nauza zote. Sasa hii ni nia, unataka kununua ng'ombe mzuri lakini anakusukumia ununue kengine kakonde. Naam, sasa inakuwa pale kuna shida. Naam, asante. Umezungumzia kuhusiana na swala la BBI, pengine tuangane na swala la BBI. Niseme kidogo BBI dakika moja. Naam, kidogo tu. Kama mtu sasa, kama ni maoni yako kuhusiana tu na report kwa kiduchu tu. Katika content ya BBI niko na mambo mara tatu. Mambo ya kwanza ni national level. Mambo ya national level ni hiyo nimesema, mambo ya vile tutapiga kura. Isletwe yes or no moja, tuletwe tupatiwe referendum questions. Na katiba imekubalia hiyo. Jambo la pili ni mambo ya wamama katika bunge. Badala ya tuseme wamama wakuwe nominated na mtu, yani mtu mmoja apewe nafasi ya kunominate wamama 80 wakuja wapewe mshahara na wanatetea yeye, watetei wananchi. Pengine tukasema asante tu agane na nafasi. Ripoti ya jopo la maridhiano kwa kiduchu tuangazie kwa mtazamo wako kuhusiana na wabunge ambao wameweza kuzungumzia kuhusiana na kuongezwa kwa maeneo bunge, manufaa yataweza kutolewa kutokana na swala hili, maana kumekuwa na kuchangamkiwa kwa swala hili kwamba kuna maeneo ambayo ni kubwa zaidi, na ikiwa kwamba wataweza kuongeza maeneo bunge itakuwa kwamba mwananchi ataweza kupata manufaa pale mashinani. Pengine zungumzie swala hili. Hiyo ni muhimu sana. Naam. Wakati maeneo bunge yanaongezwa ni muhimu. Naam. Kwa sababu mazini kuna constituency twist.
unapiga 10,000 kilometers. Wananchi au ile pesa inapeanwa ya basari ni unapata ukitwanisha development unabaki na 70 million. Na ninaongea mashule ya secondary 304. Ninaongea mashule ya primary 304. Ninaongea mashule ya secondary 200 plus. Sasa haya mashule na 70 million per year nitafanya nini? Basari unapata watoto ni wengi, uko na 40 million ya basari. Lakini kikatwa kidogo iunganishwe na nyingine, patengenezwa constituency nyingine, ndio fedha nyingine iwekwe katika hiyo constituency mpya, itapunguza ile constituency yangu na pesa at least ikuwe imeongezeka katika ufanyakazi. Sasa unapata kuna mambo mawili. Kuna constituencies densely populated. Niliongea nilikuwa naongea na ndugu yangu wa Kimilili. Ni Kimilili huyu nani, Dilma Baraza. Anasema ako na watu 100,000 plus 1,100 na wale wamechukua wanapiga kura katika eneo lake. Kwangu niko na watu 54,000. Katika hao watu 1,100 na ako na shule za msingi 8. 8 primary schools. Lakini watu ni 800 1,100 wapiga kura. Mimi niko na wapiga kura 54,000. Lakini niko na mashule 308. Sasa unaangalia mambo ya kusema one man one vote, pia inaingia mali si mzuri. Ni mzuri tuangalie, kwa sababu nikisema tuweke mashule 8 Kitui East peke yake, inamaanisha hakuna day school, ikuwe ni primary, ikuwe ni secondary, kwa sababu uwezi tembea hizo ma distances kuja shule. Ndio tunasema pia tuangalie ukubwa wa maeneo. Pia hiyo ukubwa iongezwe fedha. Kutukitamatisha na ndio hii constituencies. Nimepata mtazamo wako. Pengine mheshimiwa azungumzie kuhusiana kwa Kiduchu, manake ulikuwa tuangazie pengine utendakazi wako kwa Kiduchu ukitamatisha, ambayo umefanyia wakazi, ambayo unaona kwamba ni ya manufaa, na vile vile wito kwa baadhi ya wabunge ambao wamejiingiza sana na siasa kutoka kuzungumzia masana. Niko na jambo sekunde 15 na arifu muda umetamatika. Oh, bole. So twende Kitwist. Nilichaguliwa katika platform ya kukomboa watu wangu. Sisi tulikuwa tujaona ukombozi kutoka independence 54 years. Sasa hii ni 56 years. Na tukasema kwanza, kitu ya kwanza, mtu anaenda hundreds of kilometers kupata judiciary services, judicial services. Lakini sasa hii tumemanage kupata court, imegazetiwa katika court ya kwanza in my constituency. Sasa hii ndio tumeleta. Kwa sub county moja ilikuwa ni mamia ya kilometers. Sasa hii tumekatanisha, tukapewa ingine na tukajenga. Tulikuwa hatuna ofisi ya IBC. Hakuna mahali unaweza enda kwa, ukitaka IBC unaenda mahali ingine. Sasa hii tuko na ofisi ya IBC. Tulikuwa hatuna ofisi ya CDF. Sasa hii tuko na ofisi ya CDF katikati mwa constituency. Wananchi wanapata huduma. Kitui East ndio constituency haikuwa na institution of higher learning ya serikali. Hakuna college hata yote. Sasa hii college yetu imeisha zombe. Tunaweka watoto. Hii mambo ya masomo ya upili. Mashule ilikuwa watoto mpaka wakombolewe nyumba kwa town ndio wabara wapate manufaa. Asante. ya day schools. Sasa hii tumefungua mashule mapya 24 new schools, secondary schools, na tukajenga na CDF. Asante. Na zinaendelea. Barabara yetu kuu inaendelea kuwekwa lami kutoka Chulune mpaka Mwitika. Tulitoa klasi D mpaka klasi B. Na hiyo ni jambo muhimu. Asante mheshimiwa. Kuna mambo kidogo ya basari, lakini naona muda wako umeisha. Tutasema next time. Inshallah, nimeshukuru.